Eh million ile. Yes. Eh we mundu wiro urakinyukia no shamba. Wega ubega to bega. Yeni. Oh yes. Reure. The tea boom is around the corner. Mm-hmm. Yes. Etu mweli wa October. Ndio. Na mwishoni wa mweli wa October. Arimi amajani. Mm-hmm. Yes. Ndio mako magetanya ile hili ya Mbonathi. Yes. Ile hili ni ko yetereirwo kuna. Muno takirithi mathi. Ni adu na maudu. Tu alio zeme kuri ya tizuni Yehiye liya Mbonathi Nilikia jagia muikarile Muno Mwikile wa maudu Onaginya expenditure, the economy generally Nato watu ya mashani mako metere ili Mbonathi ya mashani Yes Dependence nenyige It's a trickle effect Yes Umanyi wa mbele Mbonathi li Na orojo lusi ya jeti yali Hema odu mako metere ili Mbonathi ma metago luxury. Yes. Kana kedu gyothe kirabatara besha nyingi. Yes. Ni wiragwo ni ugweterera Mbonathi. Niguo. Iyo hapo. Riu taru aria marato ye ciana mathukuru ri. Na manena mwalimu amaiguire ri. Right now the teachers should be on their heels. Yes. Yo narutani metereire o. Yes. Muciari athiria kiaria he mwalimu. Ndio. Mwalimu ni we Mbonathi hakuhe. Yes. Ngireriria. Yes. Mbonathi ni ko yetereirwo ni maundu maingi na riria acokaga uma ri ni wona a beehive of activity yes one todo adu kuria Amazon cia majani ni akiri kopoko bori ni wona jero cieta go jothevu ke une kirato kia wira kwa macani ri kopoko bo jero ni hena yi Deke sapa ibutieri wa rogo ngoru na muheni ucio. Aza. Agiora deikaraga muno. Yes. Na kopo kiri kiratu gya ke. Gya wira. Gya wira. Indo ta iratu ri. Ona matuko maitho tugikura ri. Ni wakoraga Mbonathi. Around this week athuri ni maikaragwo man to man. Yes. Ndio. Akamanu oguo. Yes. Takana kanini. Mwati dehe mami gwa. Na kiri kadi fa fani de ni ajeriye kiratu. Tuh dia tu orang ni jurnal ni dia kau brew dry. Mau tu ada maige. Kau aja kau kuli ruang gua. Yes. Omennya lagi ni ogia faktiro. Yes. Mbonathi yauma. Yes. Ogieta ni ogua. Bye bad lah. Kau kau do nataru. The next fiscal year. Oh, betul nataru. Habia si adhiri kari. Na wazadhi kwa isi maodo maase ya jiri okoraka kinyamu tumia na mudhuri mena joint account. Leo kethi ukuruta besa isi ya Mbonathi na mwakakona kendo getawa spousal consent. Yes. On account mada iti ekorago. Both to sign. Both. Na account yamu the boss ya dekorago ATM. Nui tene uhoroa Mbonathi wa koraka mudhuri is a sole account signatory. Yes. Nambe segera account yake. Yake. Leo tena na wakora muthuri Mbonathi ya umari muka mwaga siumia siga nona yes na timosio mwe wanuwa natumia na mafo maka kakokas ya kumane lelia aliadhuri ya umage itu moya nilio haha mageikuruka yes idha mwagima nitala na wakari yokiri tiyo magekua kage konyo mesi ilia Niwe katsoka netu yori ya tere, maraigwa maronu wako. Matie kura yume ya hodhaya. Ndea huli unefa wito, nena monete. Marati ila hau silent. Nasio ndunga sali, wesi yuma kia dage eke, maka migrate. Ndiye kani mwadho mire reasons for migration patterns. Hemwe yali very important ya tagoriri. The search for greener pasture. Utena ni kuwaka ya mori. Shiri yake menakue na boom. Yes. Tuthuri tuwa kuhule. Tuka hayo chivugowe. Koreru. Na okio ndoli. Kwenyo na kwenyo. Makare kerelia. Yes. Na mauma akinya mubatha. Ni mauma akura ihu. Yes. Muna mubatha na haikaba. Na tiku profile. Neri saati. Yes. Ha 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 ha.
na na kuria mamenye kire ri we kundu marega gukomborithio eh ya dokuma makaruga ma in solidarity with the local people yes tondu mokaga maka hold nyumba kou magetwe ne kuikaririria ku atini ya postiro wira ku no kiria gutotia kuhita nihita ndio kegwa tumia mokira magatiri Trago, que quiera funigo cohigo. Aí dentro será a hilia tatu, mas que tu cane o mesmo todo queria hico. Quando eu sou reto, aga maimuna. É uma bui bui mau. A ti daqui lá do jeito se camó. E aí a casa se camé. A com o qual muito apa. Trago o sifu, mulher tu sou é herio hau. Cara que eu quiera futo cine. Kana tuweke maadamano. Na tuweke maadamano. Na tu mugire ebu. Tau tuka ku. Na adhuri maaduka. Very fascinated. Na unumaki ya gedhu wa rike hinye. Na maa shikamo. Shikamo babu wapendeza sana. Bila shaka na kuona kirogo. Na kenkwenda lakini umeji maintain proper. Kwa mudhuri ya uya hui. Na maki ya nana. Kwa nini wa iwa. Aigo lea detuwa. Aigo detuwa mshepa. Detuwa mshikanji. Una kunywa nini? Wanywa nini wanyango? Na usikae bari. Alimbia. Sikae bari. Wanjira leki oi wendie meza isi. Wanjira nuwe mwene kila. Leki oi wendie haa. Leki aika lio hawe. Hamna neno babu hivo itwa nani? Aitwa golu. Ebe wakaruta kofi ya gasa nga gani ngo wape. Ai, kia muhu kwa higoti wane. Kare, foya kamuno kinyanika uga. Mimi kuambia ukweli hata sinjaoa. Sinjaoa mie singo sana. Na ulu ndogo yangu la viki. Hata ye taputia kama wewe. Tufanane. Wakiuma haule. Bona hiyadhi nama semana kiasikaro. Nye medhali nesia siya hengila. Kwanja hale gila chanda sema uvichu wa pete. Ngechiri ya leke hiko. Gide neimura. Hedo wa hiye tuwa. Dale ke na masoka kana tari iria no me nada duda ukire kinyama malisa ga duthima ko bora duthi yes are joy wagwito yes bona dia umare he is shuffled around dio da duthi yes ona ne magia kira fikire ma ya maka wathe ebe wanjira nu re kirideo Niendi nganywa kendo kira uhero ta baithikiri. Ehemba rozi. Kewe. Ayo hiya iteo. Gosto gotu atu zura na vina. Kya gitu wala na kou duda. Na onje tira kakana anja wanyama. Omo ilane ni? Ahiwe. Dia mana saja cukir uga mana hau hamara ni okey ni. Onda ramio ya lah. Hendaknya. Tobonari. Kalau makan idali. Ini mana menyaga? Taruh gua round this time I can bet you. Tadu kandang ni jono ikir budget estimates. Nomu akan mau fage doko haha. Nih kita mau ikir jadi dia ke? Iya, jadi from next Sunday. Yes. Gua view gua kedo tasadai nyai danori. Yes. There will be a lot of activities ya tu. Ahana abe makan ida ini. Ini wajib hari udah we nama tangga tu gua tiri di People's Garden. Nanti mula menyiye. Ari amadi kita dirisa. Nani gwiri tuonifika umothe tutienake niadhile kuri ya dinari niakujirite dahota adhome maritwa kumulirikanya yuti kasi karaja niwadikite adisa girinya
Miriam wari wenu ona wedirisa ni urutete ngiri ugatigia ithatu Alufani Musiri idiona daliku akinyerio ndumiriri mutumia wake ni ndiramuona guku ukire muthuri ucio dirisa no turatanya Ah, the boom! Mbonathi. Raijaja na vote tu. Kameme kayo kamo ya.